Je
Voilà, vous regardez pas. Voilà, vous te filmez ma photo. Thank you.
Thank you.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله سلام من كل من رب الرحيم سلام من كل من سلام من كل من Okay, I need to see what the hell is he money.
Je vais vous
Hukawa ya jahunu Kwa nchola
Ola de Mazali Mahamadi. Rijoka Mahana Inshallah. Hajimachi Razia Ilahada. Harbala de Halla Wachu. Samantu fumbawa njio katema bebara. Mbeneri ya kawuka rirumiwa. Bada mba ya hali hii. Mbara hosha leha umare jiji. Nafufu ni ya mude. Mka wafu. Ya mja haji hau. Wedele mbaba wa hikmata. Hajimba ya hali mungwana. Kufeji sao. Hena mna hiyo kasi. Marisa zanende weji shate baba mchendo msi ya wengi ya mga mshukulisi ya wawo na mkeda adini mabaki mtipaja wame chaka mfumo wa jombo katema kama mtifumo wa mbaho jombo wa mtipa msa shiwe uleva anunga mungu wa ukaya uweba na sebe Muhammad Chali al khatib na enfa mtoka maraka kwa mtia ufu mbiwa mtia ufu mbiwa kwa hajao mbaba na sebe uwebe mtipa msa shiwe gari mwana wanari kubali haka adungwa Nemana Shah Ababaka. Ababakri Mak. Shalah Khatibah. Hadungwa Yumjaba Yahya wa Muhammad Shalah. Ikayaya kerwasul yamari hulu Yahya. Namdahu kanabaraka. Wa inda mwini zeta zize jema. Hakaini zeta zifani yohunu. Haya kaka jambana mjue wa mwacha sabakati. Kana kiri adu watu mjumati. Awe kia ya haya wa Muhammad Salih Khatib. Hatibu sabu Khatib. Hawkaya ya mjua hutu wa hasara Khatib. Hena mna hiyo kwezi. Mabakisha zenda sinjema. Sase Muhammad Salih. Hawkaya shakila Muhammad Salih. Asha shakila mali. Wa mada hali. Wa hali wa suja. Karati wadele. Hena mna hiyo kwezi. Bebongo chwa karati wadzanzani. Njajanza na nipumbo wenji. Sha. Hema pesa na munga jami tijuzi. Hekali hiyo kwezi. Gamsi hiyo. Nabezi kembeza nive habano. Hawka yanga mjuwao ukale katiba la jomani. Hema na mutibi huja. Hema na mutibi huja. Hema na mutibi huja. Hema na mutibi huja. Marhaba. Hema na mutibi huja. Hema na mutibi huja. Nga mjuwao hele sharia la kijomani. Kamsi wa jeni mahali. Ukaya lihana katiba la 5 milyon. Mutibi. Mapesa yo sa washidu wa daunimunu. Tisa sakaro. Na hezi mali isu. Gila tima sitekelezo wakati daunu Naanga manzo ya thoma na hayo ya charebe Ekaka jangamba niyo na mapesa Dibanga weyamu Mtsona mkeni kwa Ekanari hana tora Jana yuka na liyansi kume Kamati kumye mtufa Zora lisimu ya kumye gina zidi Wazari wani Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nataha samaha wa yungu ya latimini fumewa na tufumua. Aukaya, leka liyo wangu, watu ule mewa. Mbabu shimeji wangu. Kwezi, wangazija, wambune, wajumalamune, wabwejiwe simani baraka magisa halifu marangweni. Kwezi Niruma Eleda ujitu kufu Yohani Zohamada Fahume Na seda mtashiwa Na mjisirafumba na mnyafumba Akamza mnyafumba na mbabagu mjisirafumba Wamba ukaya Hajisedi mbagi weka na mnyanoda mnyafumba Hana beni madeni ukaya hano shamara hada kinjasi rafumu mambadangu Kwezi niruma Nemle tada hamu ya mbejele
Haji Majoro Chiadi. Yazayalela. Lona tua basi. Temana tua lenda wa kebayame. Aukayekaruba lenda hola duza zitumba saidu. Na mwana demze. Na haji mkereta mwamani. Na haji ashira tua amada.
Madame Chevali Obana, Harwanda, la Leda, la Bajule Simani, Halle la Mada qui m'a tabarre comme ça, choisi Bouao. Allez, comme quoi, allez, quand je fais les chaises, la balise, comme quoi, allez, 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 Mungu masaidi, mungu masaidi. Haukaya, reka ina tayari zale, reda harwa wamji, mtukuf, jamali vuni bara. Wakenge mama hatu, acha hatu mbaya libaraka. Haukaya, mimi hamba riziki, yemana riziki. Ekanda biya vuni mabi solo. Hena mabi solo. Apa kamu minta? Wakai lo mabit suasa kasih di dalam. Isi mana? Apa yang aku esok baca lim zena jemari Indonesia? Lilu dah uji cukup aku wakai. Bila aku minta mabit suari atibu, bila aku mende, haba nama minta shem zema, nama minta shem nama nama shem aku manjur jadi aja. Alfonso Zizi, bumbai Isabel bumbai, apa minat jazengo? Minat jazengo. Ener ipara jawa jali mzungu juu kwa baba, manaujo na pastor da kuzi lime dunia nje kuziani. Kwezi, ener ipara haja, haji mzima ni swali, hapa ramzima chini chini bafuni, hapa bumbjo yezabari, hapa mso. Leda hola wechu, lohamuza mnyia fumba na mjasra fumba. Leda hola wenda. Siutahana mekaya. Mswaza, wala wendumia mejela, ruma leda hola wechu le simani, kuhanuja mjasra fumba, na seda alibari. Gama tuchemu wa mlele mana. Ama tuzembe mlele mana angu. Marabashi mejuangu. Marabashi mejuangu. Kama tuchemu wa mlele mana, ruma leda hola wanguza angu. Come on, Zamu ni rabaraka. Narema. Hata haja mbola. Hazale sharifu wa ingamani sharifu wa ingamani. Wa isharifu wa nasaba. Hakoi mjua mzali wa mga haili. Marababo mama. Amonu zababu. Hakoi mjua mzali wa mga haili. Tia moko. Mamahani. Hakaya. Ele é o marente, zati manja jana matilano. Acha zati mama de manjie, mjisa kofadis de bloma de gueni. Amambi o kaya, maraba menji, abiso zaya. Achir mambi o kaya, bom miti mambi, bomba. Kamara mbili ya mbikani tuza, yume mbila wana. Aukaya, sifta ya sibilela. Aukaya, siketo za marome. Shasti mzari lele. Hawazaya, manazena babaraka. Hapa kari panga, manazena babaraka. Gari chosaya ni awanoni jana ujua, kamibwa meti. Akaya kumutene zabeli razama. Manazena babaraka. Bonjour, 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 baraka. Bonjour, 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 baraka. Bonjour, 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 Kaya ngwe malama tukufu Iwa pasa nurudini Wa mse karume Amba litele chando Lamanya ulilatu Lede haulambo jule simani Aukaya Mshemane manaesha Wa amada Amba yema ane Kudu shale yari anu Amba maraba boko Awanya kwezi Watati wa baraka Iju aukaya Watati wa simani Kona bihani
Aukasidi na tindiro lolo downio. Kasi chongo akuma lola, sisi wone na ata warengo downio. Aukaji akimu, yema mjengaru walene au walitukuza bia huingo. Aukaya, hakimu bari. Aukaya, hakimu berata. Na unisembe plesi mungu matulatikati. Wanuwa sote ni mana matulatikati. Gwarfa waka, matulatikati sike nisa wana wahi. Sisi wana makafreti. Je suis un homme qui a été nommé Uchema. Je suis un homme qui a été nommé Uchema. Je suis un homme qui a été nommé Uchema. Je suis un homme qui a été nommé Uchema. Je suis un homme qui a été nommé Uchema. Je suis un homme qui a été nommé. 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 Je suis un homme Il va bien au Kaya, il doit casser la bodacha. Bachali, il a cassé le moshi. Ajali, maman, il a cassé le monde. Voilà, mes fils. Au Kaya, quand.
Thank you.
Thank you.
Thank you.